Leo kwenye mitandao tunakuuliza, je, wakati umewadia David De Gea kuondoka Man United? Je, wakati umewadia David De Gea kuondoka Man United? Sema nasi kupitia 22155 au kupitia Twitter @HassanJuma@MugireJeff, na bila shaka yote tutakuwa tunasoma jumbe zako hapa kwenye studio hii. Leo tuna muda wa kutosha kusoma jumbe zako zote. Je, wakati umewadia David De Gea kuondoka Man United? Mkataba wake unakamilika hapo kesho mwendo wa saa 6 usiku. Kwa hivyo kuanzia siku ya Jumamosi atakuwa free agent. Wakati umewadia yeye kuondoka awapishe vijana wadogo kama vile Onana ambao kidogo wanahitajika United? Sema nasi kupitia 22155 au kwenye Twitter @HassanJuma@MugireJeff. Bolta Kinjo, sijui mbona umetaja kila mmoja, lakini kifua Bolta Kinjo unaogopa. Usiogope Jeff Mugire. Kuna nafasi nzuri. Sema tu at Bolta Kinjo basi iko sawa. Facebook Bolta Kinjo. Soma jumbe zenu mwisho wa kipindi. Kwa sasa tuanze taarifa yetu ya kwanza. Kwa timu ya taifa ya soka ya ufuoni Harambee Suns ili